Ndio, hapa kuna simulizi la dakika 30 la kitabu cha Ufunuo kwa Kiswahili lililoandaliwa kama narration ya YouTube Mkwaju Podcast. Nimeweka mtiririko wa kusisimua wa kiroho na unaoeleweka, huku nikifuata sura kuu za Ufunuo 1 hadi 22. Kitabu cha Ufunuo, simulizi la dakika 30, utangulizi, dakika 0:00 hadi 1:30. Karibu katika simulizi la kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu cha mwisho katika Biblia, kitabu kinachozungumzia maono makubwa, siri za mbinguni, hukumu, vita vya kiroho, kuja kwa Kristo, kushindwa kwa Shetani, na mwisho wa historia ya mwanadamu. Lakini Ufunuo si kitabu cha kutisha tu, ni kitabu cha tumaini. Ni ujumbe kwamba hata kama dunia itaonekana kuwa imejaa giza, Mungu bado anatawala, na mwisho wa yote, ushindini wa Yesu Kristo. Simulizi hili linatufikisha kutoka kisiwa kidogo cha Patmo, ambako mtume Yohana alikuwa uhamishoni, hadi kwenye maono ya mbingu mpya na dunia mpya. Hebu tuanze safari hii. Sehemu ya kwanza, maono ya Yohana, dakika 1:30 hadi 4. Yohana alikuwa katika kisiwa kinachoitwa Patmo kwa sababu ya ushuhuda wake kuhusu neno la Mungu na Yesu Kristo. Siku moja, akiwa katika Roho siku ya Bwana, alisikia nyuma yake sauti kubwa kama ya tarumbeta. Sauti ikamwambia, "Uyaandike katika kitabu uyaone." Yohana alipogeuka, akaona maono ya ajabu. Aliona vinara 7 vya dhahabu, na katikati ya vile vinara aliona mtu aliyefanana na mwana wa Adamu. Mavazi yake yalikuwa marefu, kifua chake kimefungwa mshipi wa dhahabu. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Katika mkono wake alikuwa ameshika nyota 7. Yohana alipomwona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, lakini huyo akamwambia, "Usiogope." Alijitambulisha kama yeye aliye hai, aliyekuwa amekufa lakini sasa yu hai milele. Kisha Yohana akaonyeshwa ujumbe kwa makanisa 7. Makanisa hayo yaliambiwa mambo waliofanya vizuri, makosa yao, na kile walichopaswa kutubu. Ujumbe ulikuwa wazi: Mungu anaona hali ya moyo wa watu wake, anajua uaminifu wao, anajua udhaifu wao, na anawaita warudi kwake. Sehemu ya pili, kiti cha enzi mbinguni, dakika 4 hadi 6:30. Baada ya hayo, Yohana akaona mlango umefunguliwa mbinguni. Sauti ikamwambia, "Panda huku, nami nitakuonyesha mambo yatakayokuwa baada ya hayo." Mara moja Yohana akawa katika Roho. Akaona kiti cha enzi mbinguni, na juu ya kile kiti alikuwepo mmoja. Kulikuwa na utukufu mkubwa kuzunguka kiti hicho. Kando yake kulikuwa na viti vingine 24, na juu yake walikaa wazee 24. Kulikuwa na umeme, sauti na ngurumo. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na taa 7 za moto, na kulikuwa na viumbe hewani. Viumbe hao walikuwa wakisema bila kukoma, "Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi." Kila walipompa Mungu utukufu, wale wazee 24 walianguka mbele yake na kumwabudu. Walitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema kwamba Mungu anastahili kupokea utukufu, heshima na uwezo. Yohana alikuwa akiangalia yote hayo, lakini kulikuwa na jambo moja lililokuwa bado halijatatuliwa. Kulikuwa na kitabu kilichofungwa kwa mihuri 7. Hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kukifungua. Sehemu ya 3. Mwana-Kondoo anafungua mihuri, dakika 6:30 hadi 10. Yohana akaanza kulia kwa sababu hakuna mtu aliyepatikana anayestahili kukifungua kile kitabu. Lakini mmoja wa wazee akamwambia, "Usilie, kwa sababu simba wa kabila la Yuda, mzizi wa Daudi, ameshinda." Yohana alipotazama, hakumwona simba. Aliona mwana-kondoo. Mwana-kondoo aliyekuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu alikuwa Yesu Kristo. Akamchukua kile kitabu kutoka mkono wa Mungu, na mara moja mbingu zikaanza kumwabudu. Kisha Yesu akaanza kufungua mihuri. Muhuri wa kwanza ulipofunguliwa, farasi mweupe akaonekana. Muhuri wa pili ukafunguliwa, farasi mwekundu akaonekana, akileta vita. Muhuri wa 3 ukafunguliwa, farasi mweusi akaonekana, akionyesha njaa na upungufu. Muhuri wa 4 ukafunguliwa, farasi wa rangi ya kijivu akaonekana. Jina la aliyekuwa amempanda lilikuwa Mauti, na kuzimu ilikuwa ikimfuata.
Nguvu zilipewa juu ya sehemu ya dunia kuleta upanga, njaa, tauni na mauti. Kisha muhuri wa tano ukafunguliwa. Yohana akaona roho za wale waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu. Walikuwa wakimlilia Mungu, hata lini Bwana? Wakaambiwa wapumzike kwa muda. Baadaye muhuri wa sita ukafunguliwa. Tetemeko kubwa la ardhi likatokea, jua likawa jusi, mwezi ukawa kama damu, nyota zikaanguka kutoka angani. Watu wa dunia wakaingiwa na hofu. Wafalme, matajiri, wenye nguvu na watu wa kawaida wakajaribu kujificha, lakini hawakuweza kujificha mbele ya Mungu. Sehemu ya 8, tarumbeta 7, dakika 10 hadi 14. Kisha Yohana akaona malaika 7 wakiwa na tarumbeta 7. Walipoanza kupiga tarumbeta, matukio makubwa yakaanza kutokea duniani. Tarumbeta ya kwanza ikalia, mvua ya mawe na moto vikachanganyika na damu, na sehemu ya dunia ikaungua. Tarumbeta ya pili ikalia, kitu kama mlima mkubwa